Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameendelea kuwasha moto vikali na vibaya mno baada ya kuona sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ikiwa ni taarifa zinazoendelea kuzagaa na watu wakiona kabisa kwamba sasa mambo yameanza kupamba moto. Listi imeendelea kuwa ndefu na yote kutoka kwenye nukuu ya John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku akiweza kutolea mifano haya matukio ambayo yameshaanza kunona na matukio ambayo tayari yameonekana kabisa kwamba yanazidi kuja kwa kasi, kwa watu kupotea bila mipango, kwa watu wasiojulikana, na huku akidai na kuomba serikali iweze kutoa ushirikiano pamoja pia na jeshi la polisi ili mradi kuweza kuwabaini wale wote wanaohusika, kwanza kuweza kumfanyia shambulio Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, baada ya kuweza kufanyiwa shambulio akiwa katika ofisi na katika mgahawa aliyokuwa anapata chakula. Sasa ni taarifa ambayo imeendelea kuwashangaza na kuwafanya wananchi na baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema kuona kabisa kwamba ni swala la kuweza kuangalia kwa umakini zaidi, kwa sababu lipo kwenye uhai wa watu na lipo kwenye nusu kifo nusu uhai. Sasa wao kama wao Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wakijiamini zaidi, na kama ilivyo kwa wale wanaomtambua na kumfahamu makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, amekuwa akijiamini zaidi na amekuwa akizungumza kutoka ndani ya moyo wake, tena huku akiwa anamlenga sana na mtu ambaye amekuwa kwenye bifu naye zito sana, licha kwamba tatizo mtu aliyepo naye kwenye bifu yeye hamzungumzii, bali Heche amekuwa akimzungumzia vibaya na vikali kamanda kanda maalum Jumanne Mulilo, ambaye tunafahamu tunaelewa kabisa kama amekuwa akitoa taarifa ambazo ziko sahihi na taarifa ambazo zimekuwa zikieleweka. Lakini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wanaona kabisa kama ni taarifa zinazoendelea kupotoshwa na zinaharibiwa na kamanda kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Mulilo. Lakini haikuishia hapo na haijaishia hapo, bado kuendelea kuna sakata tofauti na sakata linaloendelea kutrendi kwa sasa ni issue ya Mwamba Mdude Nyagali, ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa ambaye amekuwa akitoa ushauri, amekuwa akicriticize serikali na amekuwa akitoa maoni na akiweza kutoa maneno tofauti ya kuweza kutoa ushauri kwa serikali yetu ya Tanzania, na amekuwa hata akinukuu na kuposti katika mtandao wake wa Instagram. Lakini baada ya yeye kuweza kushambuliwa na kuweza kutekwa na watu wasiojulikana akiwa ndani ya jiji la Mbeya City, Green City, huku akiweza kufanya tukio hiyo mbele ya mke wake, ambapo taarifa hizo ziliweza kuenezwa kwa wananchi lakini pia na wadau na vyombo vya habari tofauti kuweza kuhakikisha kabisa taarifa hizi zinafikia walengwa.